Huu ni mwezi wa tisa. Ndio kwanza tuko kwenye mwezi wa tisa. Na nimelipiwa kodi ya miaka mitatu bila baba hivi simu nimeacha chaji ningeonyesha message. Diamond analipia kodi siku zote Mwenyezi Mungu ambariki na namuombea dua sana kaka watu. Kiukweli sio ndugu yake mimi. Anijui kunilipia kodi ana familia yake. Ana watoto wake. Why analipia mimi mashi? Nyota. Nakushukuru sana Diamond, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na lala na pumua kodi amelipa yeye. Na kula na chekelea kodi amelipa yeye. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja ndugu wa yani wa Tanzania. Siwezi kushindwa kulipa kodi. Cha kwanza nina bosi wangu Diamond. Natamba naye. Na nikiswali usiku swala za sana za saa 8 lazima ni sijawahi kukosa kumtaja Diamond na simu. Lazima nimuombe dua. Na nina mganga wa kiume. Umenyelewa? Mganga wangu wa kiume anakaa Magomeni. Umenyelewa? Mganga wangu wa kike anakaa wapi? Nyumbani. Nyumbani. Kwa hiyo nikitaka nikimuita yule wa kiume anakuja anaungana na roga kutwa nzima. Kwa sababu kwanza uani kwangu cha kushangaza nina kuku mweusi, nina kuku mweupe. Umenyelewa? Nina nani kunguru wa swaruka, mimi na roga ya kunguru. Sasa mimi mwanzo kuna mama dele akauki kunguru ule. Anachinjwa mule ninapokuambia anatia majina ya mabosi yote. Atoki mtu hapa. Ndio maana namba na alika. Mganga wa kiume huyo sijakaa mumewe na diva. Hapana, sio mume wake na diva. Ni babangu huyo ajulikani, siwezi kumtaja hapa. Hapeni mambo ya mitandao. Waganga wajitangazaji unajua. Unakuta mganga anajitangaza mtandaoni, nitapeli atakula ile hapo. Waganga wa kule watakuwa huko. Waganga wa kule wako nyumbani kwangu naishi nao.